Hola. Naam, karibu tena katika channel hii ya Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka vyanzo vyetu vya kuaminika. Kubwa zaidi tunataka kuiangazia klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi, unaweza kuita hivyo. Kubwa zaidi tunataka kutizama mgogoro wa wachezaji wa Simba wawili hawa, Dejan na Okrah, ambao ulionekana katika vyanzo mbalimbali vya habari vikionyesha wachezaji wawili hao wakiwa wamepishana kitu katika video ambayo pia watu imesambaa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri utakuwa tayari umekwisha iona. Simba kuna vitu havipo sawa, lakini ni zile story za kuwavalishana suti kwenye vumbi au kufunga Bugatti nchini ya bajaji, ila haibadili kuwa kuna mengi hayapo sawa. Ukitizama vyema katika clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, namna Dejan na Okrah walivyotoshana nguvu, haya tunayaona sisi uwanjani, vipi ya nyuma ya kamera iko sawa? Matokeo ya mpira wa miguu yanapatikana na mambo mengi sana. Matokeo ya mpira wa miguu moja wapo ni harmon na upendo baina ya wachezaji. Hii haina picha nzuri tena kwenye michuano tu wa kirafiki. Time will tell. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo, So kwa mfano ukitokea wewe na mkazuzu tofautiana kwa sababu yoyote ile, ndo tuhitimishe kwamba Klaus kuna vitu havipo sawa. Huyu ni mchambuzi mwingine naye akijaribu kumjibu Shafii Dauda kwa sababu ndiye aliyeandika taarifa hiyo. Kwa hiyo kusema kweli kuna mambo ambayo hayako sawa katika kunako klabu ya Simba, hasa pale ambapo umeona mwenyewe mchezaji Dejan na Okrah wakiwa wanazunguana katika jambo fulani hapo. Umeona mwenyewe katika clip ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Mambo yako sawa chini ya kocha Juma Mgunda, kumekuwa kidogo na sitofahamu ya hivi. Kwa hivyo sasa ni hivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona, pengine wanaweza wakarekebisha tofauti zao. Na Simba walicheza mechi ya kirafiki pale mkoani pale Zanzibar. Walicheza mechi ya kirafiki ambapo mchezo huo uliisha kwa goli moja kwa sifuri. Mchezo huo uliisha, Simba ambao zilicheza pale visiwani Zanzibar. Kwa mchezo huo walicheza zidi ya Malindi FC. Simba alicheza mchezo zidi ya Malindi FC na mchezo huo ukaisha baada ya Simba kuibuka washindi kwa bao moja kwa sifuri. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanatokea kwa sasa, lakini nafikiri wao wataweza kuyarekebisha mambo yao wao wenyewe. Lakini kwa sasa kwa kweli hakuna cha ziada. Goli la kwanza la Nasoro Kapama akiwa hilo ndio goli la kwanza ambapo Kapama aliweza kufunga goli katika mchezo huo zidi ya Malindi FC pale visiwani Zanzibar. Na Nasoro Kapama amekuwa mchezaji ambaye apewi nafasi sana katika kikosi cha Simba, lakini ameweza kufunga goli katika mchezo huo Malindi FC pale visiwani Zanzibar. Kwa hivyo taarifa zinasema kwamba katika benchi la ufundi la Simba mambo sio shwari sana. Hakuna maelewano baina ya wachezaji wawili watatu kati ya Dejan pamoja na Augustino Okrah, mchezaji kutoka pale nchini Ghana. Kwa hivyo tusubiri kama kutakuwa na lolote jambo, lakini kwa sasa kwa kweli hali si nzuri sana kwa upande wa Simba, kwani tayari inaenda kwenye kombe la klabu bingwa. Sasa kama kunakuwa hakuna maelewano kama hivyo, basi itakuwa ni changamoto. Lakini taarifa za ndani zinasema kwamba Simba bado mambo si shwari. Simba imecheza katika hatua ya kwanza preliminary stage ya CAF Champions League, wamecheza na Nyasa Big Budget ambapo mchezo wa kwanza uliweza kushinda bao 2-0. Mchezo huo umechezwa tarehe 10 mwezi wa 9 pale nchini Malawi. Mchezo wa pili, mchezo huo wa kwanza magoli yalifungwa na Moses Fili dakika 30 na John Boko dakika 81. Mchezo huo ukaisha kwa Simba kuongoza bao 2-0. Mchezo wa pili
Simba zidi ya Nyanza Ligi timu uwanja wa Mbweza Mkapa, magoli mawili yote yamefungwa na Moses Fili dakika 29 kipindi cha kwanza na dakika ya pili na dakika ya 50 kipindi cha pili na Moses Fili. Kwa hivyo inafanya Simba kwenda mbele kwa aggregate ya mabao 4-0 katika hatua inayofuata. Kwa hivyo hatua inayofuata Simba wanakwenda kucheza na Premio de Agosto ya nchini Angola. Mchezo huo utachezwa huko nchini Angola majira saa 10 tarehe 8 mwezi wa 10. Ndio mchezo huo utachezwa hapo katika hatua nyingine ya second preliminary stage ya CAF Champions League. Tusubiri kuona kama Simba itaweza kushinda mchezo huo. Lakini mchezo wa pili pia baada ya kucheza hapo kule ugenini, Simba watakuja kucheza nyumbani. Mchezo wao watamalizia nyumbani kabla kuonesha kama watakwenda group stage ama namna gani. Watacheza tarehe 15 mwezi wa 10 na Premier de Agosto katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndipo watacheza mchezo huo. Kwa ukiangalia katika mechi zijazo Simba, mechi ijayo tarehe 2 mwezi wa 10 atacheza na Dodoma Jiji, atakwenda kucheza na Premier de Agosto. Baada ya hapo atakwenda kucheza na Singida Big Star tarehe 12 mwezi wa 10, akitoka hapo tarehe 15 atakwenda kucheza na Premier de Agosto, akitoka hapo anakwenda kucheza na Dar es Salaam Africa. Ni moja kati ya mechi ngumu sana kwa upande wa Simba. Hii ni dabi, itakuwa tarehe 23 mwezi wa 10. Akitoka hapo anakutana na Azam FC tarehe 27. Unaweza kuona mambo yalivyo, atakuwa ugenini pale Chamanzi. Akitoka hapo anakwenda kucheza tarehe 30 mwezi wa 10 zidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona katika mechi ambazo Simba anacheza mwezi huu, mwezi ujao wa 10 ana mechi takribani mechi sita katika mwezi mmoja. Subiri kuona kama mambo yataenda hivi basi, lakini tuna wasiwasi michezo unaweza kuahirishwa baadhi ya mchezo hapa, hasa ukiangalia mchezo wa Dodoma Jiji unaweza usichezwe kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Premier de Agosto. Lakini baada ya hapo mchezo wa tarehe pia wa Singida Big Stars sidhani kama unaweza kuchezwa, lakini kwa sababu unachezwa tarehe 12 mwezi wa 10 alafu tarehe 15 atakuwa acheze mchezo tena mwingine. Kwa hivyo ila yote inawezekana, wanaweza kacheza mechi zao. Kwa sasa sisi kama Lili Media tuna cha ziada, ni hayo tutakuletea kutoka chumba chetu cha taarifa hapa Tabata. Na hatuna cha ziada, sisi tunakukumbusha uendelee kutazama channel hii ya Lili Media kwa taarifa zingine ambazo tumeziweka huko, lakini pia usisahau kusubscribe popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on. Instagram narudia tena, unaweza kunipata mimi kwa jina maarufu Elisha Piusewana, ambapo ndio jina langu natumia pale Instagram. Lakini pia ukitaka kufollow account yetu ya Dili Media unaweza kufollow pia Dili Media underscore online, pia tunatumia hivyo, ama Elisha Piusi Yohana. Bye bye, wakati mwingine asante.